nimkaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye alikuwa waziri wa maji wakati mmoja, akakuja Makueni kutuletea vote damu, akakuwa waziri wa usalama, yani ile ya defense ambao inachunga nchi yetu, aweze kutusalimia na Mungu atubariki. Asanteni sana. Senator, haujanisalimu. Asante sana. Wacha kwanza nisalimie wakubwa wa kanisa. Nisalimie wakubwa wa siasa. Nisalimie Wakristo wenzangu. Asante sana kutukaribisha hapa. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of the Republic of Kenya and the leader of the Wiper Party, and your delegation, our Kristo wenzangu, I can tell you, Your Excellency, there couldn't have been a better place to come than here. Juzi tumekuwa matembezi kule, tumekuwa Makueni, tukaelekea Taita Taveta, tukaenda Kwale, Kilifi, Mombasa, na tulishangaa sana kule kote tulienda. Salamu ilikuwa, watu wakaanza kutuuliza, kwani ninyi mumejiunga na jeshi la wokovu? Tukasema inaonekana Kenya yote iko hapa na labda ni mavazi tu yamebaki. So leo tuna furaha sana wakati umetualika tuje tujiunge nanyi kwa ajili ya kuchanga tuweze kuwa na pahala pa kanisa hili, na ni furaha kubwa sana sisi tukiwa hapa kama Wakristo wenzenu kujiunga nanyi kwa kazi ya Bwana. So we are very, very pleased to be here today. Salvation Army, kazi yao kubwa, it is an army for the salvation. The army of the Lord, to save souls. Ni jeshi la wokovu, kuokoa watu kwa Bwana. Na mnafanya kazi nzuri sana. Watu walikuja na pikipiki, wasema hawa ni maafisa wa DCI, wakamchukua kwake. Hii inamaanisha wewe popote ulipo katika taifa letu, uwe hapa Nairobi, uwe kule Pwani, uwe Homa Bay, no one is safe in Kenya. Familia yoyote unaweza jipata pahala familia ya Ojwang ilipatikana. Mzee kufuata kijana yake hadi Nairobi hapa, mebeba title deed, sema kama ana makosa, niko na title hapa, mnisaidie, mnipe kijana yangu, mchukue title niende naye nyumbani. Kaambia pole mzee, utachukua maiti ya kijana yako, iko wapi? City moja. Leo tuomba kanisa muombe taifa letu. Wale ambao walihusika katika serikali hii wamejaribu kuficha mambo haya. And the death of Albert Ojwang has been guarded by a bodyguard of lies, all the way from Homa Bay County to Nairobi County. Bunge na wabunge wetu wako hapa have been treated to a charade of lies na maafisa wa serikali hii. Toka kwa IG Kanja mwenyewe, mkuu wa polisi, yule wa DCI Bwana Amin, yale yote wameeleza wa Kenya na familia ya Ojwang, imepatikana kuwa ilikuwa ni ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Hujitenga. Tunapojiunga nanyi wa Kristo hapa Ngong District, ile uongo yote walikuwa wamesema umejitenga, sababu ukweli umeonekana. Hospitali ya Mbagadi, kijana Albert Ojwang alipopelekwa pale, masaa aliyofikishwa pale, ikapatikana amefariki, na yale yote Bwana Amin wa DCI alisema, Bwana Kanja na maafisa wote wa serikali ya Bwana Ruto ilikuwa ni ya uongo.
Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Ujitenga. Na leo tukiwa mbele ya madhabahu tunasema uongo wa serikali hii umejitenga sababu ya ukweli. CCTV ilionyesha kule Mbagathi kijana alikuwa ameuawa akifikishwa kwa hospitali hiyo na alikuwa kwa mikono ya polisi. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang, and no amount of lies will convince Kenyans. So tukiwa hapa, we still insist wasichukue wale vijana wadogo, sijui Muhwana, sijui nani, wanataalamu. Aliyehusika, the main culprit, the main suspect, the main complainant aliyesababisha kijana Ojwang atolewe kwao nyumbani Homa Bay akikula lunch ni DIG Eliud Lagat. Mbona hawa askari wote washiko wadogo na mkubwa mwenyewe aliyekuwa main complainant hadi sasa hajashika? We demand that justice be done. Na Bwana Lagat aliyehusika, stop going for the small fish. We want the real culprit arrested and prosecuted. Nimeona wenzangu upande ule wa serikali akiwemo Deputy President Professor Kindiki amesema ya kwamba wanataka Bwana Kalonzo ahame upande wetu ajiunge na wale upande ule wa serikali. Na wauliza, jamani, watu wa Salvation Army mna mavazi meupe chwe. Huyu Kalonzo ni mweupe kama mavazi yenu haya. Hana damu kwa mikono yake. Hana ufisadi. Amekuwa katika public service akiwa mbunge, waziri, naibu wa makamu wa rais. Hajapatikana kwa ufisadi. Mikono yake ni meupe chwe kama mavazi ya Salvation Army. Mnakubali mikono yake hii misafi ashikane na mikono ya watu wa damu ya Albert Ojwang? So Bwana Kindiki, hiyo tunakwambia tawe. Hatutakubali ndugu yetu aliye na mikono misafi to join hands with those who have blood of the Gen Z on their hands. And Professor Kindiki, I will tell you this: usiwe kama fisi anayengoja mkono uanguke. Huyu Kalonzo ni kama mkono. Fisi anafuata mkono, anafikia mkono utafanya nini? Utaanguka. Huu mkono wa Kalonzo hawanguki. Ako nasi katika timu ya ukombozi wa taifa hili, na leo nawaambia wa Kenya tutakuwa naye hadi mwisho, tukomboe taifa letu. And Professor Kindiki, Shakespeare once said that no sure foundation can be set on blood, and no life can be certain from the death of others. We want to say, instead of worrying about Kalonzo leaving the opposition to join your government, worry about what Edwin Sifuna amewambia jana. Amesema mkataba mlioweka KICC ulisema ya kwamba mauaji, utekaji nyara wa vijana wetu ukome, na haujakoma. So your MOU is in trouble. That is where your focus is. Sisi kwa upinzani tuko tunajipanga, tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Rigiji, tukiwa na Matiang'i, tukiwa na mama wetu Martha Wangari Karua. Tushikane tuokoe taifa letu. Mnakubali tuokoe taifa letu jamani? Na lengo letu ni kukomboa taifa kutoka kwa mauaji yanayoendelea, kutoka kwa ufisadi unaoendelea. Na hiyo ndio lengo letu kuu, na nataka nimpe nafasi sasa kiongozi wetu aje mwenyewe aweze kusema nanyi, na aturuhusu tuweze pia kuweka mkono wetu kwa mchango wa kanisa hili. Asante, Mungu awabariki.